Yaje wasee? Nimerudi. Although nimerudi nikiwa mtu amechoka sana. Nimechoka kukaa single. Yeah, I need a wife. Finally I said it. A wife. Not a woman. Hao hivi wamejaa kila mahali kama uniform za KMTC. Au badala nijenge nitauza plot. Now let me be clear. This is not a want. It is a need. Like the way a child needs diapers or a lawyer needs a portion meal. Before I self-destruct, I need someone else who can take the wheel beside Jesus. Of course, I've contacted that mental disorder husband suffer from. It's called selective amnesia. Yenye anasahau kununua unga ya ugali, lakini hakusahau kushika gazeti. Ndio one Ruto akisema hawa waganga wanataka kunimaliza, my friend. So hii ndio naanza ku understand why you will hear women in the kitchen talking to themselves, kama Donald Trump akiwa amekataa dawa zake. Unajua mimi naweza chukua hiyo gazeti, nimkatakatie akunywe nayo chai. Anasema hivi akichukua unga akande chapo. Ya wanaume aka kaugonjwa saa zingine huwa kanasaidia. Saa zingine huwa kana end up with a mug of a very strong tea. Utakunywa kenye kiko. Unapiga sip. And you can taste that woman's anger. It tastes like hakuna paja unaguza huku. Ayai. Natoa joto wapi na sijakunywa maziwa? Sasa the reason natafuta bibi na fujo hivi ni juu nimelala njaa siku mbili mfululizo. Kagas kalipumua mwisho juzi asubuhi nikipika chai. Niliekelea kikombe moja nikawasha. Ilikaa 30 minutes nikingoja kachemke. Isipokuwa ni venye nilipata bado kasufuria kakiwa baridi. Nilifikiria ni mse amenizimia. Of course that would have been even more scary. Hapo ningeita polisi. Sasa kamtungi ka gas nilijaribu kukaresuscitate. Nikakainamisha, nikakashake, nikajaribu kukaumauma kama battery ya torch, lakini wapi. Mpaka nilikaambia nitakanunulia lollipop. Sasa na vyombo tena ndiyo hizo. Tasiko nakumbuka niko na vyombo chafu kwa hiyo nyumba. The last time I interacted with those utensils, nikienda job, niliacha nimeziambia. Jioni nipate mmeoga. Okay, haziku respond, but najua zilinisikia. Nimefungua dish, nikapata mbegu ya maembe imetoa mizizi tatu. For a moment there, nilifikiria ni chura. But thank God, nilikuwa ni hame. Kwa tena mimi sitakulia sahani moja na amphibian. Hapana. Something else that has been bothering me. Hiyo nyumba nimepika chai mara tatu peke yake. Jagi chafu za chai ni sita. Sasa nauliza, ni nani anapika chai kwangu wakati siko? Don't remember hosting a tea party. Ama jumuiya ndogo. Vichungi chafu nazo ni tano. Na mimi wanachunga chai na meno.
Ai. Kwanza ni nani alinunua vichungi kwa hiyo nyumba? Okay. Sasa kesho nafikiria nibebe mtungi ya gas nikienda kazi. Niende niiweke hapo hivi kando ya bairo zangu mahali naiona. Lunch time niifungilia kwa belt ndio tena nayo nisiiache kwa ofisi, kama mwavuli ya neiba nayo yenye imekaa hapo kwa kona wiki mbili nikimwambianga. Kesho nisipokuja nayo unichape. Hiyo mwavuli iko karibu kutengenezewa name tag. Aya, itanifutisha kazi. Okay, najua ni selective amnesia niko nayo kwa sababu nikienda home jioni sijai sahau kushika joint.